kutoka Ufilipino. Karibu sana. Karibu sana. Yes. Amen. Amen. Allow praise, hallelujah to Jesus. Come on. Hallelujah, tumshangilie Yesu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Yesu. We thank you, Jesus, for this wonderful day. Tuwakushukuru Bwana kwa sababu ya siku hii. For your presence in this place. Kwa uwepo wako katika mahali hapa. For your spirit in this place. Kwa roho wako hapa. Continue to change us. Endelea kutubadilisha. From glory to glory. Utukufu hadi utukufu. From faith to faith. Kutoka imani hadi imani. From grace to grace. Neema hadi neema. And your name be exalted. Na jina lako liinuliwe. Zaidi ya milele. Amen and amen. You may be seated, please. Amen. Tunaweza uketi. We have our passage from Philippians chapter 3. And I'm so thankful to God for this wonderful theme. And I am bound to always go back to the theme. And prior to sharing the scripture. Tunamada yetu pale wa Filipi 3 na nafurahia kurudi tena katika kaulimbiu yetu pale. And expounding kuelewa the word of God. Neno la Mungu. I just want to thank God for more ministers who joined with us this afternoon. Nashukuru thank kwa you very much, servant of the Lord. Asante sana mtumishi wa Mungu. How many of you here are first time? Ni wangapi hapa ni mara yao ya kwanza? First time for this conference? Kwa kuja kwa conference. So you were, there's one over there. Kuna mwingine, asante. Another one over there. Na kuna mwingine. Well, God bless you. Karibuni Mungu awabariki. We will continue on with the passage. Tutaendelea na andiko letu. And the passage given to me is Philippians 3:12. Wa Filipi 3:12. Up to verse 21 actually. Hadi 21. Because that is the group of words. Kwa sababu pale mada hizo zinaambatana. So there's a lot of things that we can find from this passage. Kwa hivyo tujifundishe mambo ambayo yako humu. And in this specific verse here, in verse 20, mustari wa 20, but our citizenship is in heaven. Maana wenyeji wetu kwa binguni. And from it, kutoka huko, we await a savior. Tunatazamia mwokozi. The Lord Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo. Who will transform our lowly body. Atakayebadilisha mwili wetu unyonge. To be like his glorious body. Upate kufanana na mwili wake wa utukufu. By the power. Kwa uwezo. That enables him. Ule ambao. Even to subject. Huwa uweza hata kuvitiisha. All things. Vitu vyote. To himself. Viwe chini yake. It is so important for us to understand, brothers and sisters. Ni muhimu kwetu kuelewa ndugu na dada. That this life that we have in Christ ya kwamba maisha haya tulionayo ndani ya Kristo is not an ordinary life. Sio maisha ya kawaida. Now that you have Jesus in your life, kwa kuwa una Yesu ndani yako, you are no longer the old one. Wewe sio yule wa hapo awali. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Tell somebody you are a new creation. Mwambie wewe ni kiumbe kipya. It means we ought to have the new mindset. Inamaanisha tunahitaji kuwa na mawazo haya mapya. The new vision of life. Na maono mapya ya maisha. New focuses in life. Yaani malengo mapya ya maisha. It means that we are no longer bound to our earthly body. Inamaanisha hatujafungwa kwa miili yetu ya duniani. And we now have obtained na hata hivyo bado hatujafikia the reality of Christ. Uhalisia ule wa Kristo. In his humanity. Katika maisha ya mwanadamu. And in his deity. Katika utu wake na katika uungu wake. Christ. Kristo. Whom we receive. Ambaye tulipokea. Is now residing in us. Anakaa ndani yetu sasa. Whom according to the passage. Ambaye kulingana na andiko hili. Was that he gave his everything so that he can own us. Alitoa kila kitu chake ili atumiliki. And therefore we need to give everything to him. Na kwa hivyo tunafaa kumpatia kila kitu. So that we can own him. Ili nasi tumumiliki. So there will be a unity. Ili kuwe na umoja. Where people will see us. Watu wakituona. And when they look at us. Na wakitutazama. They will see Jesus. Wanaona Yesu. That when they listen to us. Wakitusikiza. They will hear Jesus. Wanasikia Yesu.
that when they encounter us, wakikutana nasi, they will encounter Jesus. Wanakutana na Yesu. So this is basically so important for me to share. Hii ni muhimu sana kwangu kushiriki. About the higher purpose of life. Kuhusiana na malengo ya juu ya maisha. Because our life, kwa sababu maisha yetu, is not about how we dress. Haihusu tu vile tuvavyo. It's not about food. Sio vile tulavyo. It's not about our home. Au tuishipo. It's not about anything here on earth. Sio chochote hapa duniani. Our life, maisha yetu, the eternal life that we receive, uzima wa milele tuliopokea, is the life that will continue on. Ni uzima tutakaoendelea nao. And therefore, na kwa hivyo, it is so important for us, ni muhimu sana kwetu, to live that life, kuishi uzima huo, that we have in Christ, ambao tuko nao ndani ya Kristo. Eternal life, uzima wa milele, now, sasa hivi, not tomorrow, sio kesho, heaven, binguni, now, sasa hivi, here, hapa, in Kenya, hapa Kenya, not tomorrow, sio kesho, not when we die and sio go to heaven, sitakapokufa tu, heaven now, hapa sasa, here, hapa, we can encounter, tunaweza kukutana na, the supernatural, na uungu, we can experience, tunaweza kupata, the supernatural, yani nguvu za kiungu, extraordinary life, ambayo ni maisha ambayo ni ya zaidi. But it will all start in this, na inaanza, in the mind, inaanza hapa kwa mawazo. Because our hearts, basically, kwa sababu mawazo yetu kimsingi, will receive something, tunapokea kitu, that comes from here, ambacho kinatoka kwa mawazo. And anything that comes and go through here, na chochote kipitacho kwa mawazo, starts to come in through our eyes, kinapitia kwenye macho. The eyes is the entry of everything that comes into our mind. Macho ndio lango kuu la kila kiingiacho kwenye mawazo. And everything that we process in our mind, na kile ambacho tunachanganua kwenye mawazo, will come into our hearts. Kinaenda hadi kwenye moyo. And everything that is in our hearts, na chochote kilichoko kwenye moyo, will flow out kitatoka, through our mouth. Kitatoka kwa kinywa. That's the reason why out of the abundance of the heart, ndio sababu kutokana na wingi utele wa moyo, the mouth speaks. Mdomo unanena. That's the reason why we need to check. Ndio sababu tunahitaji kuangalia. When we speak things, tunaponena mambo, that's what we will eat. Hivyo ndivyo yai ndio tutakula. Hello. Hello. That's why when you speak poverty, ukinena umaskini, you will eat poverty. Utapata umaskini. When you tell yourself you are sick, ukijiambia wewe ni mgonjwa, then basically you are allowing the enemy, unaruhusu adui, to come and bring sickness to your body. Na alete magonjwa maishani mwako. Because our mouth, kwa sababu vinywa vyetu, this tongue, ulimi wetu, is so powerful, una nguvu sana, that can bring life and death, unaweza kuleta uzima na kifo, to ourselves, kwetu, and to the people around us, na kwa wengine wanaotuzingira. Now let's go to the passage here. Tuende katika andiko hapa. It is so important, brothers and sisters, for us to understand in Hebrews. Ni muhimu kuelewa katika Waebrania. Hebrews chapter 12, verse 1. 12 na mstari wake wa kwanza. In line with the passage of a theme in Philippians chapter 3. Kulandana na lengo letu la mkutano huu wa Filipi 3. Hebrews chapter 12, verse 1. Waebrania 12 mstari wa kwanza. To the following verses. Inasema hivi. The book of Hebrews, kitabu cha Ibrania, was written for Christian Jews. Iliandikiwa Wayahudi wa Kristo. It was written to encourage them. Iliandikwa ili watie moyo. Because during their time, kwa sababu nyakati zile, they were affected, walikuwa wameathirika, by great persecution, na mateso waliokumbishwa. So many were killed, wengi wao waliuawa, because of their declaration, kwa sababu ya tangazo lao, of allegiance to the lordship of Jesus Christ, ya kuwa wana bwana tu ambaye ni Yesu Kristo. So many of them suffered, wengi wao wakaumia sana, separated from their family, from their loved ones, wakabaguliwa na wenzao. And for some, na kwa wengine, according to Hebrews chapter 10, kulingana na Waibrania 10, they shrink back, wakarudi nyuma, they basically return to their old life, wakarudi katika maisha yao ya ukale, to their old allegiance, wakarudi katika imani yao ya kale, and renounce, na wakakataa, their faith in Christ, imani katika Kristo, because of suffering, kwa sababu ya mateso, because of persecution, kwa sababu ya kuteswa, and because of death, na kwa sababu ya kifo. And it was not easy for them during those times. Haikuwa rahisi kwao nyakati zile. And the book of Hebrews, actually, kitabu cha Waibrania,
It's one of the books, few books. Ndio mojawapo vitabu vichache. In the 66 books of the Bible. Katika vitabu 66 vya Biblia. Without an introduction of the author. Ambacho hakina utangulizi wa mwandishi. Because during those times, kwa sababu nyakati zile, the author also was dealing mwandishi pia alikuwa anashughulikia with regards to the supremacy of Christ. Kuhusiana na utukufu na ukuu wa Kristo. That Christ is everything that we need in life. Ya kwamba Kristo ndiye kila kitu tunachohitaji maishani. And Christians, na wa Kristo, should depart from legalism. Wanafaa kuondoka kutoka kwa sheria. Should depart from systems that were made. Waondoke katika mifumo iliyowasilishwa by religion. Na dini, and be freely live na waishi kwa uhuru to serve Jesus Christ, kwa kumtumikia Yesu Kristo, and him alone, na yeye peke yake. The reason why, ndio sababu, the author did not include his name, yeye mwandishi hakujitambulisha, because his sin, kwa sababu aliona, is tantamount, kwa sababu dhambi yake ni kuu, to blasphemy, na ingelinganishwa na kukufuru, to the religious leaders, kwa viongozi wa kidini. And he could be crucified. Na kutokana hilo angetundikwa msalabani. Because of that. Kwa sababu ya hilo. Let me read from the scripture. Kwa hivyo tusome katika maandiko. Hebrews 12:1. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Wherefore seeing we also are compassed. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa. About with so great a cloud of witnesses. Na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Let us lay aside. Na tuweke kando. Every weight. Kila mzigo. And the sin. Na dhambi. Which does so easily beset us. Ile ituzingayo kwa wepesi. Let us run. Na tupige mbio. With patience. Kwa saburi. The race that is set before us. Mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Looking unto Jesus. Tukimtazama Yesu. The author and finisher of our faith. Mwanzishi na mtimizi wa imani yetu. Who for the joy that was set before him. Ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake. Endured the cross. Aliustahimili msalaba. Despising the shame. Idharau aibu yake. And he sat down at the right hand of the throne of God. Naye ameketi mkono wa kuume wa enzi ya Baba. For consider him that endured such contradiction. Mtafakarini yeye aliyestahimili pingamizi. Of sinners against himself. Aina hii ya watendao dhambi. Lest you be wearied. Msije mkachoka. And faint in your minds. Mkizimia mioyoni mwenu. Remember the mind? Kumbuka mawazo. Everything is start in the mind. Kila kitu kinaanza hapa. There's a reason why it's so important for us to guard everything that comes in our mind. Ndio sababu ni vizuri kuchuja kiingiacho kwenye mawazo yetu. Whatever you allow in your mind, chochote uruhusucho katika mawazo, will affect you. Kitakuadhiri. If it is a virus, kama ni virusi, it will infect you. Kitakudhiri. It will destroy who you are. Itaharibu wewe ni nani. The Lord Jesus Christ has already provided everything that we ever need. Yesu ameleta kila kitu tunachohitaji. Everything that you will ever need in life, chochote utakachohitaji maishani, is already provided by Jesus Christ. Tayari kimewasilishwa na Yesu. He already provided the victory. Yeye ameleta ushindi. That's why in this life, ndio sababu katika maisha haya, we can live continuously in the victory of the Lord Jesus Christ. Tunaweza ishi kikamilifu katika ushindi wa Kristo. You cannot be defeated by the enemy. Hauwezi kushindwa na adui. That's the reason why. Kuna sababu. Every morning when I wake up. Kila asubuhi amkapo. I do not cast out devil. Yeye huwa hafukuzi mapepo. Or every time we start the service. Au tunapoanza ibada. We do not cast out the devil. Huwa hawashindwi kufukuza. Because the devil. Kwa sababu is a loser. Adui ameshindwa. He is a defeated foe. Ni adui aliyeshindwa. And he cannot na hawezi destroy my life. Kuharibu maisha yangu. If I am kama mimi covered by the blood of Jesus. Nimetulindwa na damu ya Yesu. Under the will of God. Na niko kwa mapenzi ya Mungu. Fulfilling the purpose of God. Ninatimiza mapenzi ya Mungu. The enemy cannot touch me. Adui hawezi kuniguza. Remember Job? Kumbuka Ayubu. The enemy can take so many things from you, but he cannot touch your life. Adui anaweza kubeba mambo mengi kutoka kwako, lakini hawezi kuza maisha yako. Ameshindwa. There's a reason why we need to guard the mind. Ndio sababu tunahitaji kulinda mawazo. And understand that you have a higher purpose in life. Na uelewe una mwito mkuu maishani. Your life is not about having good education. Maisha yako yahusu tu masomo peke yake. Or big house. Au nyumba kubwa peke yake. Or so many things that this world could offer. Au mambo fulani fulani ambayo dunia inatuwasilishia. Our life is beyond that. Maisha yako ni zaidi ya hilo. Hallelujah. Hallelujah.
And so let me share to you so many things that I prioritize. Maybe I'll just skip to slide number 11. Pengine tenda kwa onyesho na nambari 11. Because basically, I am also sharing this to pastors. Kwa sababu hii pia ninashiriki na wachungaji. On the ethical aspect of ministry. Katika kiwango cha juu cha huduma. Because so many pastors nowadays. Kwa sababu wachungaji wengi siku hizi. All over the world. Duniani mzima. Are quitting the ministry. Wanatoka katika huduma. So many young people. Vijana wengi. Are quitting the church. Wanatoka kanisani. So many families. Familia nyingi. Are quitting the word of God. Zinaachana na neno la Mungu. Departing from the way of the Lord. Wakitoka katika njia ya Mungu. Departing from the work of the Lord. Wakitoka katika kazi ya Mungu. Why? Kwa nini? Because they never really align themselves. Kwa sababu hawakujipanga. To the higher purpose of God. Na mwito mkuu wa Mungu. And so the first thing I would like to share about this passage. Jambo la kwanza ningependa nishiriki hapa. In verses 1 to 3. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Is that we run the race of faith. Ya kwamba tukimbie mbio za imani. We cannot continue on in life. Hatuwezi kuendelea maishani. Without aligning ourselves. Bila kujiweka vizuri. To the one we believe. Tufanane na yule ambaye tunaamini. And that's basically faith in Christ. Yani hii kimsingi ni imani katika Kristo. When we say we believe Jesus Christ. Tukisema tunaamini Yesu Kristo. We look to him. Tunamwangalia. We follow him. Tunampatia heshima. We continue on. Tunaendelea. To imitate him. Kumuiga. And learn. Na kujifundisha. His heart. Moyo wake. His ways. Njia zake. His character. Na vile vile sifa zake. Anything that we do without faith. Chochote tunachofanya bila imani. Is sin. Ni dhambi. So brothers and sisters. Ndugu na dada. To run the race of faith. Kukimbia mbio za imani. During those times. Nyakati hizo. They were in this great persecution. Walikuwa katika mateso mengi. In our time right now, nyakati zetu sasa, there is great worldliness. Kuna udunia mwingi sana. And I mentioned this during the first day. Na nilitaja hii siku za kwanza. About the postmodernism. Kuhusiana na maisha ambayo ni ya kisasa. That so many people, watu wengi, even Christians, hata wa Kristo, and pastors, na wachungaji, or apostles, au mitume, or ministers of the gospel, au wahudumu wa injili, are questioning, wanaanza kuuliza maswali, even the validity of the Bible, wanaanza sasa kushuku Biblia. So many have graduated from seminary. Wengine wametoka kwenye vyuo vya Biblia. And now do not believe that the Bible is the word of God. Na hawaamini Biblia ni neno la Mungu. People are departing from the word of God. Watu wanatoka katika neno la Mungu. People are fed with so many garbages. Yani watu wamelishwa uchafu mwingi sana. That their spirit, soul, ya kwamba nafsi zao, are callous. Zinakuwa ziko na baridi. They cannot discern anything. Zinakuwa ni ngumu, haziwezi kuhisi chochote. That is spiritual. Ambacho ni cha kiroho. From worldly. Kutoka kile cha dunia. So many churches now. Makanisa mengi sasa. Are doing services. Yanafanya ibada. To entertain people. Ili kutumbuiza washirika. Or for people. Au kwa watu. To give more money. Waeze kutoa pesa zaidi. It's all about entertainment. Kwa hivyo wengi ni matumbuizo. It's all about money. Na pesa. But not about faith. Lakini sio imani. But you see, brothers and sisters, lakini unaona ndugu na dada, to live by faith, kuishi kwa imani, it will be a life filled with joy. Ni maisha yaliyojazwa na furaha ya Mungu. It will not be a sad life. Sio maisha ambayo ni ya kukatiza tamaa. It will be a supernatural life. Ni maisha ambayo ni ya kiungu. That's the reason why in this season where the young people are mostly discourage. Wakati kama huu ambao vijana wengi wamekata tamaa. I don't know about the Kenyan young people. Sijui vijana wa Kenya. But in America. Lakini kule Marekani. In Asia. Na kule Asia. In Australia. Australia. The young generation. Yani vijana. The teenagers. Na wale ambao ni wanaobarehe.
are committing suicide. Wanajitia vitanzi. They haven't experienced. Hawaja pata tajriba. The hardship of life. Ya ugumu wa maisha tayari. Just like we did before. Kama jinsi ambavyo tulipata hapo awali. Where we didn't have electricity before. Wakati ambapo hakukuwa na stima. We didn't have gas before. Hakukuwa na gesi. We had to pick up wood. Ilibidi wende ukatafute kuni. So that we can have wood for our kitchen. Mwituni ili upike chakula. We didn't have faucets before. Hatukukua tuko na mambo mengi hapo awali. We need to go to the well. Ilibidi mwende kwenye kisima. Fresh water. Ukachote maji. Carry it. Ukabeba. For and walk for a kilometer. Na unatembea na mtungi kwa kilomita mzima. So that we can have a drinking water. Ili uwe na maji. And water for cooking. Na maji ya kupika pia. And we need to go to the river. Na lazima uende mtoni. To take a bath. Unaenda swimming kwa mto. The hardship of life. Unaenda kungangana na mamba. Hello. Hallelujah. And now you just open the faucet. Na kiri sasa sikuizu unafungua fereji. Take a bath or have a heater. Au uko na kipasha moto. You open the stove. Alafu unafungulia jiko. The ref. We didn't have ref before. Na tu kukua na fridge wakati huo. You have all the access to education through internet. Tu sasa tunapata elimu na mtandao. But the young generation right now. Lakini ngoja. Vijana sasa. So depressed. Yani wamejaa usumbufu wa mawazo. They're easily depressed. Yani wanashikwa na usumbufu wa mawazo. And discouraged. Na wanakata tamaa. By what? Wanakatizwa na nini? I really don't know. Sielewi. Sielewi. Mm. So we need to go back to the scriptures. Kwa hivyo tunahitaji kurudi kwa maandiko. Because this is the antidote. Kwa sababu sasa hii ndio dawa. To depression. Ya usumbufu wa mawazo. And discouragement. Na vile vile kukata tamaa. We need to go back to the word of God. Tunahitaji kurudi kwa neno la Mungu. And the word of God is all about Jesus Christ. Na neno la Mungu linahusu Yesu Kristo tu. From Genesis to Revelation. Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. It's about Jesus Christ. Linahusu Yesu Kristo. The Old Testament. Agano la kale. Points us to the law. Ilikuwa inatuonyesha sheria. And Jesus fulfilled the law. Na Yesu alitimiza sheria. The New Testament. Agano jipya. Points us to the grace of God. Linatuonyesha neema ya Mungu. And Jesus Christ. Na Yesu Kristo. Is the grace that manifested himself. Yeye ni neema ambayo ilijidhihirisha. And has brought us. Na imetuleta. Everything that we will ever need in life. Imetuletea chochote tunahitaji katika maisha. That's the reason why we keep our eyes on Jesus. Kuna sababu tunakaa tukitazamia Yesu. The author and the finisher of our faith. Mwanzilishi na mkamilisho imani yetu. Because without faith. Kwa sababu bila imani. It is impossible to please God. Haiwezekani kumfurahisha Mungu. If God is pleased with you. Kama Mungu anafurahishwa nawe. Then the heavens will be open to you. Basi bingu zitakufungukia. And you will experience. Na utapata. A higher level of life. Kiwango cha juu cha maisha. Young people, vijana, are you serious with your faith in the Lord? Je, nyinyi mmemakinikia imani yenu kwa Mungu? Am I talking to somebody here? Ninazungumzia mtu hapa. Yes? Ndio. Can I hear amen? Amen. Young generation, vijana, you have to speak it out. Itabidi uinene, utangaze. You have to respond by faith. Unaitikia kwa imani. Even if you are 50-50. Hata kama hujaamini kabisa. God knows. Mungu anajua. At least you still have 50. Angalau uko na 50. And the Lord can give you an increase right now. Bwana anaweza ongeza 50 iliyosalia. Amen. Amen. It is so important. Ni muhimu sana. To set aside every weight. Kuweka kando kila uzito. Because really. Kwa sababu. The things that will keep our eyes from Jesus Christ. Mambo ambayo yataondoa macho yetu kwa Kristo. Are the things of this world. Ni mambo ya dunia hii. When we do not look to Jesus. Wakati hatuangalii Yesu. We are looking to someone or something else. Tunaangalia kitu ama mtu mwingine. That's why we need to keep our eyes on Jesus Christ. Ndio sababu macho yetu yanafaa kukaa kwa Yesu Kristo. The pastors cannot do that to you. Wachungaji hawezi kukufanyia hilo. You have to make a decision. Inabidi uamue. Because Jesus should be the object of our vision. Kwa sababu Yesu anafaa kuwa ndio lengo la maono yetu. And for some, na kwa baadhi yetu, who got some education from the secular university, waliopata elimu kutokana na vyuo vikuu vya kidunia, they will be trained, watafundishwa in leadership,
katika uongozi, and craft their own vision, na vile vile kuanzisha maono yao wenyewe. But somehow it is at fault, lakini hapo kuna udanganyifu, because God has ordained, kwa sababu Mungu alipanga, a good plan, mpango mzuri, perfect plan, mpango madhubuti, for each one of us, wa kila mmoja wetu. And so we need to align, na kwa hivyo inabidi tujiweke, to that, kwa hilo lengo la Mungu. And that our vision, ili maono yetu, should be the vision of Christ for us, iwe ni maono ya Kristo kwetu. That's the reason why we do not craft our own vision. Ndio sababu hatuanzishi maono yetu wenyewe. We align to what he wants us to do. Tunakubaliana na kile atakachotufanye. And sometimes, na nyakati zingine, God has prepared a bigger things for us. Mungu ametuandalia mambo makubwa sana. And we cannot understand. Na hatuwezi elewa. Because we are thinking, kwa sababu tunafikiria, according to our limitation, kulingana na vidhibiti na vizingiti ambavyo vinatukumba, to what we can see, kile tunaweza ona, to what we can intellectually analyze, kile tunaweza kutathmini kwenye akili, to what we can feel, kile tunaweza hisi. But when we raise up the level, lakini tukiinua viwango, of our lives, wa cha maisha yetu, in line with the purpose of God, na tujielekeze katika mpango wa Mungu, we respond to God, tunamjibu Mungu, by faith, kwa imani, believing his purpose, tukiamini mapenzi yake, because God has ordained greatness in you, kwa sababu Mungu ameweka ukuu ndani yako, and through you, na kupitia kwako. God has ordained that. Mungu amepanga. That's the reason why, ndio sababu, when you plan, ukipanga, do not plan, usipange, out of scarcity, yani kutokana na upungufu. Well, pastor, I just want to become practical. Unajua mchungaji, mimi ninataka, because right now I don't have anything in my pocket. Wana uhalisia, saa hizi sina kitu. That's the natural way of thinking. Hiyo ni njia ya kidunia ya kufikiria. When you align yourself, ukijishikanisha, to the purpose of God in your life, na maono ya Mungu maishani mwako. You see, in Matthew 28, I mentioned that I think yesterday. Alikuwa ametaja hilo jana. The Lord wants us to go to the nations. Ya kwamba Mungu anataka tuende kwa mataifa. Have you read that? Umesoma hilo? Matthew 28. Mark 16. Amen? Amen. How many of you have read that? Mathayo 29 na Marko 16. The Great Commission. Yani utume kuu ya Mungu. Do you believe that God intends you to go to the nation? Unajua Mungu alitaka uende kwa mataifa. Whether you like it or not, you have to go, because it is a great commission. Upende usipende, lazima uende, manake ni amri hiyo. Will you obey? Utatii. Will you obey? Utatii. Oh, come on. I couldn't hear the voices. Will you obey? Yes. Amen. Amen. When? Okay. Utaenda lini? Maybe when I finish my studies. Wakati nikimaliza masomo. Maybe when I build my home. Wakati nikijenga kwangu. Maybe when this thing happens. Wakati hii itatendeka. When this thing comes. Na hii nyingine inakuja. You know, faith is now. Unajua imani ni sasa. It always starts now. Kwa sababu inaanza sasa. Because if it is not now, kwa sababu kama si sasa, it is not faith. Basi si imani. And God is not pleased without faith. Na Mungu hatafurahishwa na swala la hilo. Amen. Do you believe the Great Commission? Unaamini tumekuu? Now, my another question is, swali how many of you here, ni wangapi kati yetu, would like to follow Jesus to go to the nations? Wangependa kufuata Yesu kwenda kwa mataifa? Okay. Okay. There's still some hard-headed Christians here. Kuna wengine vichwa maji. Afraid. You're afraid. Because when Jesus commands you to go, kwa sababu Yesu akikwambia uende, the only thing you need to do is say yes. Kile unafaa kusema ni ndio. And he will provide. Na atakupatia. He will make a way. Atafanya njia. He will open the heavens and pour out. Atafungua milango ya binguni. Abundant blessings to you. Na atakubariki. To your family. Familia yako. To your community. Na community yako. To your local church. Na kanisa lako. And so, brothers and sisters, again, ndugu na dada tena, since I am a teacher, I always ask questions. Kwa sababu mimi ni mwalimu, huuliza maswali. Who among you here have your passport? Ni wangapi hapa wako na pasipoti? Okay. Na sio picha. How about those who have no passport?
How can you go to the nations without the passport? Bila pasporti. So from now on, kuanzia sasa kuendelea, since you said you will go to the nations, na ukisema utaenda kwa mataifa, you will work on your passport. Lazima uwe na passport. That's the first step. Hiyo ndiyo ya kwanza. Get your passport. Pata pasporti. And talk to your pastor. Na uzungumze na mchungaji. And tell him. Na umwambie. That you will go. Ya kwamba utaenda. To the nations. Kwa mataifa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. For the young people. Kwa vijana. The nations are waiting for you. Mataifa yanawangoja sana. And you may think. Oh, if we will all go, who will be left here? Na unauliza ongoja tukienda kutakuwa na GOC. You see, we think so little. Tunafikiria kialisia sana. We always limit God. We always limit God. Kila wakati tunamdhibiti Mungu. Because when we go to the nations, tukienda kwa mataifa, we are basically being planted. Tunapandwa to the nations. Kwa mataifa. And when there's a good planting, na je huo si upanzi mzuri? To good soil, katika mchanga mzuri, there will be good harvesting. Na kutakuwa kuna mavuno mazuri pia. And so the Lord is the one who saves. Kwa hivyo Bwana ndiye anaokoa. He's the one who sends. Ndiye anatuma. And he is the one also. Na ndiye pia. To send an increase to this church. Ataongeza kanisa hili. Amen. When we were so small, tulipokuwa wadogo, in number, katika idadi, because our region, kwa sababu eneo lao, was one of the unreached regions in the Philippines. Ilikuwa ni sehemu ambayo haikuwa imehubiriwa kule Ufilipino. In 1996, we started to gather offering. Wakaanza kupata kuchukua sadaka to give to the nations. Na kupatia mataifa. And I remember, na nakumbuka, one of the nations that we sent our love gift, mojawapo ya taifa ambalo tulitumia sadaka yetu ya upendo, was Kenya. Ilikuwa Kenya. Amen. And from that moment, na kuanzia siku hiyo, we enjoyed it. Tunafurahia. And there was a need in Mexico. Na kulikuwa na hitaji kule Mexico. And our members were like so poor. Na washirika walikuwa hawana pesa. You know, very, very poor. Yani walikuwa tu ni maskini. But out of their poverty, lakini kutokana na umaskini wao, they were so generous. Wakatoa vitu vingi. Generous in what? Kwa nini? Generous in poverty. Katika umaskini. So we collected an offering. Kwa hivyo wakachukua sadaka. And the money we collected, na ile pesa walichukua, reached about $50. Ilikuwa ni dola 50. And that offering for Mexico, na sadaka hiyo ya Mexico, should be sent first to New York. Tumwe kwa shule. To New York. Kule New York. The capital of finance in the whole world. Mahali ambapo pesa zote za dunia zinafanywa maamuzi. So the Western lady, Western Union lady, kwa hivyo yule anasimamia Western Union, was so confused. Hakachanganyikiwa. Because usually, kwa sababu, when a guy comes, akija, that guy will collect money. Yule ambaye anakuja atachukua pesa. From foreign land. Kutoka katika mataifa mengine. But our young people, lakini vijana wetu, went to the Western Union outlet, wakaenda pale kwa Western Union, to send money, wakatuma pesa, $50 for specific, dola 50, to be sent to New York, zitumwe New York. And the lady was, are you receiving? Na yule alikuwa, no, we are sending. Mumekuja kupokea, hapana, tumekuja kutuma. And she clarified, na akaweka wazi, are you receiving? Akawauliza. She couldn't believe. Munakuja kupokea kutoa. That from one of the poorest regions of the Philippines, kutoka sehemu maskini sana kule Ufilipino, dollars will be sent to America. Dola zikatumwa Marekani. Amen. You know, when we see who God is, tukiona Mungu ni nani, he's the owner of heaven and earth. Yeye ndiye anamiliki bingu na nchi. He's the owner of all the gold, silver. Ndiye anamiliki dhahabu na all the land and the seas. Na mashamba na maji pia. And he's the provider of everything that we need in life. Na ndiye anatoa kila kitu tunahitaji. That's the reason why, brothers and sisters, ndio sababu ndugu na dada, we need to change our mindset. Tunahitaji kubadilisha tunavyofikiria.
We need to change the way we see things. Tunahitaji kubadilisha tunavyoona mambo. So when we respond to God, kwa hivyo tukimtii Mungu, we respond out of faith. Tunatii kwa imani. And we do not respond na hatujibu out of scarcity. Kutokana na kukosa. Because when we give our lives to the purpose of God, kwa sababu tukijitoa kwa malengo ya Mungu, we basically lose everything. Tunapoteza kila kitu. To receive everything. Ili tupokee kila kitu. We give our lives to him. Tunampatia maisha yetu. We receive his life for us. Tunapokea maisha yake. Hallelujah. Kitu. Hallelujah. Give the Lord a round of applause. Acha Hallelujah. Tumshangilie Bwana. Hallelujah. That's the reason why the second point is this. Ndio sababu ya pili ni hii. Remain under the discipline of faith. Endelea katika nidhamu ya imani. We have to run the race of faith. Ukimbie mbio ya imani. We need to remain under the discipline of faith. Na usalie katika nidhamu ya imani. It is so important, brothers and sisters. Ni muhimu ndugu na dada. That we discipline ourselves. Ya kwamba tujitie nidhamu. Discipline. Nidhamu. In other words. Kwa maneno mengine. Is educate ourselves. Ni kujifundisha. In the main discipline of life. Katika mafundisho ya maisha. Or the main course of life. Au kozi kuu ya maisha. I don't know about you in college. What course did you take? Sijui wewe unasomea nini katika chuo kikuu. I took basically civil engineering. Civil engineering. And computer science. Na computer science. But when the Lord called me, lakini Bwana alipomuita, I took Bachelor of Theology, akachukua Bachelor in Theology, and proceeded to Master in Ministry, na akaenda katika kitengo cha uzamifu katika huduma, after Doctor of Ministry, Doctor of Ministry, na vile vile akaenda katika uzamifu katika huduma, and working on my Doctor in Theology, na vile vile udaktari katika theolojia. But all those things are nothing, lakini mambo haya yote si muhimu, if it is not out of faith, kama sio kwa imani. That's the reason why we need to continue, ndio sababu tunahitaji kuendelea, under the discipline of faith, katika kujifundisha mambo ya imani, that we educate ourselves, ili tujifundishe, in the aspect of faith, katika masuala ya imani, and the object of faith, na lengo la imani, is Christ, ni Kristo. The focus of faith, lengo la imani, is his purpose for our lives, ni malengo yake kwa maisha yetu. And we do not go to the right, na tuendi kulia, nor to the left, wala kushoto. Let's fix our eyes on Jesus, tuweke macho yetu kwa Yesu, the author and the finisher, mwanzilishi na mkamilishi, of our faith, wa imani yetu. Would you please stand with me? Tusimame. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu. As we lift up our hands to Jesus Christ, tunapoinua mikono yetu kwa Yesu Kristo, let us submit ourselves, wacha tujiachilie, to the purpose of God, kwa malengo ya Mungu, to the higher purpose of life, kwa mwito wa juu wa maisha. As you lift your hand to Jesus, unapoinua mikono yako kwa Yesu, commit to him, vile vile jitolee kwake, everything that you plan to do, kila kitu unachopanga kufanya, that you do all things, ili ufanye mambo yote, for the glory of God, kwa utukufu wa Mungu, so that Christ will be known through your life, ili Kristo ajulikane kupitia maisha yako. Christ will be known, Kristo ajulikane, in your school, katika shule yako, in your family, katika familia yako, in your workplace, katika mahali pa kazi, that wherever you go, mahali popote wendapo, the light of Jesus Christ will shine forth, uzima wa Yesu utaangaza na mwangaza wake utaangaza. Come on, come to Jesus, kuja kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Heavenly Father, I pray for every person in this place. Baba binguni naombea kila mmoja hapa. That from this moment on, kuanzia sasa kuendelea, they will enroll, watajiandikisha, in the course of faith, katika kozi ya imani. That they will read the Bible, ya kwamba watasoma Biblia, like never before, kuliko hapo awali. And that they will continue to grow, na watakuwa tayari kukua, in the full stature of Jesus Christ, katika utimilifu wa kimo cha Kristo. Loving like Christ, wakipenda kama Kristo, praying like Christ, wakiomba kama Kristo, serving like Christ, wakitumika kama Kristo,
Loving like Christ. Wakipenda kama Kristo. Living out. Wakifikia wengine. The life. Awakiishi maisha. That we receive from Christ. Ambao tulipokea kwa Kristo. Heavenly Father, I thank you. Baba nakushukuru. For the grace abundant. Kwa neema nyingi. For the mercies that are always new every morning. Kwa sababu ya huruma zako mpya kila asubuhi. So God, kwa hivyo Bwana, let there be an increase. Wacha pawe na ongezeko. Acceleration. Vile vile kuweka kasi. Of the faith. Kwa imani. Of every man and woman. Ya kila mwanaume ama mke. Who are here today. Waliopo hapa leo. And even those who are watching. Na wale watutazamao. True live streaming. Kupitia tangazo. In the name of the Lord. Kwa jina la Bwana. I speak life. Natangaza uzima. I declare and decree. Natangaza. Supernatural encounters. Kupatikana kwa nguvu za kiungu. Supernatural living. Kukua maisha ya kiungu. Supernatural results. Na vile vile kupata mali ambayo ni ya kiungu. Supernatural increase. Kuongezeka kwa kiungu. The extreme favor of God. Yani kibali cha Mungu. As they pursue. Wanapofuata. And run the race of faith. Na kukimbia mbio za imani. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.